Mkuu wetu pamoja na gavana wetu na baadaye nikatuma naibu rais akuje hapa na aliponieleza vile mambo yalivyokuwa hapa nikasema hata na mimi nitafika hapa ndio mjue ya kwamba sote kama serikali ya Kenya yale mnayoyapitia wakati huu tumesimama na nyinyi na muelewe ya kwamba janga ambalo limewapata sote kwa njia moja ama nyingine tutasaidiana ndio nimekuja hapa kusema pole najua mmepoteza watoto wenu watu zaidi ya 48 kufikia sasa wamepatikana kama tayari wamefariki wakiwemo watoto kina mama na wazee kuna watu bado wako hospitalini karibu watu 26 wako kwenye mahospitali zetu wale wote ambao walikuwa hospitalini tangu juzi karibu watu 100 wengi wametibiwa na wametoka hospitalini na shida